watu katika kuhifadhi quran wamegawanyika katika vikundi vitatu ya kwanza ni kikundi ambaye wameipa quran mgongo na hawaisomi quran na ya pili ni kikundi ambaye wanasoma quran bila kufikiria maana yake na ya tatu ni kikundi ya ahlusunna allah atujalie tuwe miongoni mwao kila siku waliokuwa wema waliotangulia walikuwa wanahifadhi aya kumi na katika kila siku wanaangalia maana ya hizi aya na wanafikiria maana yake na kila siku wanamtegemea allah awasaidie kufanyia kazi hizi aya hii ndo njia ya waliokuwa wema katika kuhifadhi quran hawaachi kuhifadhi quran kamwe na pia hawaachi kufikiria maana yake na pia hawaachi kuifanyia kazi tayib aje kila siku hifadhi quran ukitaka kusoma tafsir ya hizi aya inawezachukua wakati mrefu tunasema hapana haichukui wakati mrefu ni nani alisema inachukua wakati mrefu chukua tafsir ambaye ni rahisi kabisa hii ndo nasiha يا علماء وتفسير تفسير يا شيخ عبد الرحمن ابن ناصر ابن سعدي لتفسير إليو رحيسي آية كومي والله هيتشوكوي حتى دكيكتانو الله أنا سيما ولو وليوباتي قرآن مغنغو وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن محجورا ونوباتي قرآن مغنغو هاويصوم القرآن hawafikirii kuhusu maana yake na hawaifanyii kazi na hawatumii quran kama dawa kwa hivyo watu katika kuhifadhi quran wako sampuli tatu waliopatia quran mgongo hawaisomi quran na wanaohifadhi quran bila tadabur kufikiria ya maana yake tunaomba allah atuhifadhi na hawa watu ni khawarij wanasoma quran lakini awaifanyii kazi quran, na kikundi ya tatu ni wanaosoma quran wanahifadhi kila siku na wanazingatia maana yake na wanaomba usaidizi kwa allah kuifanyia kazi hii ndio njia ya salafu saleh